Uwa. Mimi ndio kocha wa timu ya Madansa. Wananiita Xavi Alonso. Sijawahi kufungwa. Moja bila, naelewa hiyo. Nakwambiaje licha kupiga goma. Oya, wanangu tunashinda tushindi. Mwana itimu hii. Sawa, sisi hatujui kuchanga ndembo wala nini. Sisi wewe tunachomoa, tunapiga bao. Sawa, sisi hapa tunaongoza goli mbili moja. Kigoma kama hivyo kinawaka. Oh, wasanii na wana hela. Wamekuja kama wenda msibani. Sisi tunajua umuhimu wa mechi, tunaoja na Kigoma na kila kitu. Mimi ndo kocha wa Madansa yetu Xavi Alonso. Sijawahi kufungwa na waahidi. Nakwambia kweli na waahidi. Nachomoa. Nachomoa na naongeza. Gendembo gendembo tuachie wenyewe waimbaji, waimba taarabu. Sisi tunaita waimba taarabu. Au, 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 au. Tunakiwasha. Sina shida la nini. Kipindi cha pimbe kimeanza. Naomba niwaulize na timu yangu wahakikishie tunashinda goli mbili moja. Goli mbili kwa moja. Limeisha usia maneno mengi. Twende. Wewe japo inauma.